Hii part itaongelea leverage, nadhani tuliona kidogo kwenye nanilii zilizopita maana ya leverage kwa juujuu, lakini hapa tuongelea kiundani zaidi. Kwa unaposema leverage ni kwamba kwa nanilii ya kawaida tu, maelezo ya kawaida ni ile unatumia fedha ambazo sio za kwako kufinance kitu fulani. Mfano kwa watu ambao wanafanya shughuli maybe za kufinance majengo, unaweza kukuta anaenda benki kuchukua mkopo, anaambiwa aweke down payment, anaenda kuchukua mkopo labda milioni 200, basi wao wanamwambia tukukopeshe milioni 200, anatakiwa aweke down payment labda milioni 50. Kwa hiyo uweke milioni 50 ili wao wakukopeshe milioni hizo 200 au ngapi. Kwa hiyo ile kwamba unafanya hivyo kwenda kufinance kitu ambacho kinahitaji hela nyingi, kwa unatumia fedha ambazo sio za kwako kwenda kufinance kile kitu. Kuna kwenye forex ndivyo ilivyo hivyo kwamba unaweza kutumia fedha ambazo sio za kwako kwenda kununua currency. Kama tulivyoona nyuma hapo kwamba unahitaji upate profit kwenye forex, unahitaji ununue at least amount nyingi au units nyingi sana za fedha. Mfano ili kupata faida, kwa sababu tuliona mabadiliko yanapotokea yanatokea in terms ya hizo pips. Kwa hiyo ili wewe kununua unahitaji uwe na amount kubwa sana. Yuni nyuma kidogo ukaangalia labda kwenye kitu tulichoongelea pips lot size, kwamba mabadiliko yanapotokea unakuta ni madogo sana kwenye forex. Sasa ili wewe upate at least profit unayoleka, mfano kama unapoongelea badiliko la namna hii, price imebadilika kwa pip 10. Ikibadilika kwa pip 10, wewe unajikuta kwamba umepata faida ya zile pip 10 ambao ni pati ndogo sana, yani hata senti hujafikia kwa kununua unit moja. Sasa ili upate at least faida angalau ya dola moja, ulibidi ununue dola 10,000. Kwa kwanza ile change ya pip 10, ili wewe ile change ya pip 10 iweze kukusaidia zile pip 10 mpaka zije kufika dola moja. Inamaanisha zikifika pip 100 ndio imefika senti moja. Na unapofahamu senti zikifika 100 ndio inafika dola moja. Kwa hiyo ilibidi uwe ununue unit 10,000 ndio uweze kupata faida ya dola moja. Sasa unit 10,000 ilibidi akaunti yako iwe na dola 10,000. Sasa kwenye forex hauhitaji akaunti yako kuwa na dola 10,000 ili uweze kununua hizi unit zote. Unaweza kukuta akaunti yako ina dola 100 tu au akaunti yako ina dola hata 20, lakini ukaweza ukapata profit ya dola moja, which means unaweza ukawa umenunua unit 10,000 kwa kutumia dola zako 10 tu au dola 5 ambazo zipo kwenye akaunti yako. Hiyo inamaanisha kwamba kuna hela nyingine ambazo unakopeshwa na broker ili uweze kufinance ile transaction yako, kwa sababu order unayoenda kuitoa kule ni order ya kutoa unit 10,000, lakini wewe kwenye akaunti yako una dola labda 10 au una dola 5. Sasa ile unapoweka ile order, kuna amount nyingine ambayo unakopeshwa na broker. Sasa hiyo amount ambayo unakopeshwa ndio unakuja kwenye kipengele cha leverage, kwamba ni amount fulani ambayo unakuwa unakopeshwa na broker ili kufinance ile trade ambayo unakuwa unaifanya. Unataka unit nyingi, hauna kiasi cha fedha cha kununua, basi unakuwa unakopeshwa na amount ya broker. Ingekuwa ni ngumu sana kwa ili kufanya forex upate faida ya dola moja, unahitaji account yako ina dola 10,000. Dola 10,000 ni sawa sana milioni kama 22 za Kitanzania. Sasa milioni 22, una invest milioni 22 ili kupata faida ya dola moja, ambapo hiyo faida ni sawa sawa kama na shilingi 2,000. Na sasa ingekuwa ni biashara ya ajabu sana kama unatumia mtaji wa shilingi milioni 22 alafu unakuja kupata faida ya shilingi 2,000. Na ndio maana kwa hiyo leverage inavyotusaidia, mtu unaweza kuwa na mtaji kama hiyo ni ya shilingi dola 20,000 na mbili, amini Tanzania shilingi 22,000, unaweza kabisa ukawa una make a profit ambayo inaeleweka kwa sababu ya hichi kitu ambacho kinaitwa leverage. Sasa leverage tunasema kwenye forex inakuwa unapewa in a fixed amount, kwamba unapofungua tu account kwa broker lazima uchague amount ya leverage ambayo unataka akupe. Lazima hiyo choice ipo. Account yoyote ila broker unayofungua lazima akuulize, kwa sababu anajua kabisa una forex inahitaji kufanya ukiwa na leverage. Ni watu wachache sana ambao wanafanya akiwa hawana leverage, ama wanachagua leverage ndogo sana.
kiasi kwamba brokers wapo ambao wanatoa leverage ya moja lesho moja, lakini nyingi sana brokerage nyingi sana wanaanzia moja lesho 50, which means kwamba ukikuta leverage kwa mfano umeandikiwa moja lesho 50, hii inamaanisha kwamba kwa kila dola moja wewe utakayoweka kwa huyo broker, yeye atakuongezea dola 50. Na hizo leverage zinaendaga mpaka moja lesho 1000, ambayo inamaanisha kwamba kwa kila unit moja ambayo unaweka kwa huyo broker, kwamba umeweka kama ni dola moja, kama account yako ni ya dola, kama ni ya pound inamaanisha umeweka pound moja, kwa kila dola moja unayokuwa unaweka yeye anakuongezea dola 1000. Kwa hiyo account yako itakuwa ina uwezo wa kununua unit 1000, lakini haimaanishi kwamba itakuwa inaonyesha pale kwamba account yako umekuwa umedeposit labda dola 1000. Hapana, itakuwa inaonyesha dola moja kama kawaida ulioweka, lakini inakuwa una uwezo wa kununua unit 1000. Ndio hivyo hivyo, ukiweka dola 100 basi utapewa mara 1000 zaidi, kama wakati unafungua account ulichagua moja lesho 1000. Kwa kama ulichagua moja lesho 1000, inamaanisha kwamba hata wakati wa wakati una deposit hela yoyote ile inakuwa inazidishwa mara 1000. Kwa maana hiyo, nikiweka mimi lot size ya amini nikiweka dola 100 kwenye hiyo account, itakuwa nina uwezo wa kununua unit mara 1000 zaidi ya ile 100, inamaanisha ni ile 100 mara hizo 1000, account yangu itakuwa inasomeka kama vile ina dola 100,000. Kwa nina uwezo wa place order ya kununua dola 100,000. Dola 100,000 ni sawa sawa kama vile unatumia standard lot, kama tuliona kule standard lot ndio inakuwa na unit 100,000. Haimaanishi kwamba mimi nikiwa na dola 100 basi nitumie standard lot. Hiyo inamaanisha kwamba nina uwezo wa kutumia ile standard lot. Uwezo ninao wa kutumia ile standard lot, account yangu imepewa uwezo wa kutumia standard lot au uwezo wa kununua hizo unit zote 100,000. Lakini unajua kwamba unaponunua units nyingi sokoni, zikienda upande wako basi utapata faida kubwa, na zikienda opposite au zikienda kinyume na wewe basi utapata pia hasara kubwa. Changes ya soko ni ile ile, tunachotofautiana ni ile units mtu alizonunua. Utakuta huyu change imebadilika price kwa zile zile pip 10, lakini huyu utakuta ana faida kubwa, huyu mwingine ana faida ndogo, ndio unakuta kutokana na units mtu alizonunua. Na hizo units kununua mtu inategemea pia na lot size hiyo anayokuwa anatumia. Sasa mfano umepewa leverage ulichagua wakati unafungua kwenye account yako moja lesho 500. Hii inamaanisha kwa kila dola moja ambayo unaweka kwa broker, yeye anakuongezea dola 500. Kwa hiyo anaipa ile dola yako moja uwezo wa kununua unit 500 sokoni, kwamba unaweza ku place order yenye thamani ya unit 500. Kwa hiyo ukiweka mfano sasa umepewa leverage moja lesho 500, wewe ukaweka dola 500 kwenye account yako, inamaanisha itazidishwa na ile leverage yako ambayo ni 500. Kwa hiyo ukideposit dola 500 zitazidishwa mara 500 zaidi, ambayo ndio leverage yako. Kwa hiyo utakuwa account yako inasomeka dola 250,000. Hautaiona kwamba hii account yangu ina dola 250,000 actually, lakini yani unatakiwa ujue hiyo kichwani kwako kwamba una uwezo wa kuplace order yenye thamani ya dola 250,000, kwamba nikanunua units 250,000, which means kwamba naweza nikawa na dola 500 nikaweza kutumia standard lot 2 0.5, inamaanisha kwamba nikatumia standard lot kama ni moja ni unit 100,000, nikitumia lot 2 ni unit 200,000 na mimi standard lot 5, kwa hiyo utakuta una place unaweza kabisa kutumia lot size ya 2.5 kwa hii account na ikakubali. Kwa hiyo unapo place order umetumia lot size ya 2.5, ujue kabisa umenunua unit 250,000. Umewezaje kununua unit 250,000 au umewezaje kununua hizo dola 250,000? Kwa sababu una account ambayo ina dola 500 na ulichagua leverage ya moja lesho 500. Ingekuwa leverage ni moja lesho 1000, basi ungeweza kabisa ile account yako ingezidishwa mara 500 zaidi, ungekuwa unasomeka unit sio 250 tena, ingekuwa unasomeka unit 500. Kwa hiyo ungeweza kabisa kutumia lot size ya 5 na ikakubali. Kwa hiyo kanunua unit 500. Hiyo inakuonyesha kwamba uwezo gani unao wa kufanya hivyo, lakini haimaanishi kwamba ndio unatakiwa ufanye hivyo. Unapotumia lot size kubwa unajiongezea pia risk ya kupata hasara kubwa, lakini pia ikitokea profit inakuwa kubwa. Kwa hiyo advantage ya kutumia leverage ni kwamba you can make a considerable amount of money with only limited amount of capital.
but also there's a you can lose huge amount of money. Kwa hiyo leverage ni double-edged sword, naweza nikasema inakata ni sawasawa na panga lenye makali kote. Kwa hiyo inakata nyuma na mbele, kwamba unaweza kupata faida kubwa au ukapata hasara kubwa. Haya, watu wanasema kwamba high risk high return. Kwa hiyo ukiriski sana basi utapata sana, lakini pia ujue kabisa ikitokea hasara pia kwa sababu umeriski sana utapata hasara kubwa. Nadhani kipande cha leverage kimeeleweka mpaka hapo. Au kama kuna swali kabla sija move niulize.